siasa kutoka kwingine. Wamekuja kuchukua Western Magharibi, imekuwa ni bedroom ya. It cannot be again, it's over. Baada ya mamba ambayo imefanyika matungu na kapchai, na tumeweka heshima ya Mluya, tumejua kiongozi wetu ni Mudavadi, akisaidiwa na ndugu yake Moses Wetangula. Hiyo ndio heshima tumeweka. Na hakuna siku tutakubali mtu aje hapa Kakamega atuite kwa maandamano ya siasa, watoto wetu wakufe, watoto wetu wapigwe marisasi, alafu baada ya muda kidogo huyo mtu atakuwa amekaa kwa kona mahali anakula minofu peke yake na ametusahau sisi. Maandamano kama hiyo ni Kakamega, nikiwa mjumbe wenu sitawahi ikubali. Never again. Etu kwamba watu wangu wa Kakamega wakufe, wafungwe, matairi zichomwe, etu tunatetea mwanasiasa kutoka region nyingine. We will never do it again. Never. Kwa sababu tutafanya maandamano, baada ya maandamano sisi kukufa, ya ataenda mahali, atakula mapochopocho peke yake, akisalamiana mahali, na sisi tutakuwa tunaumia na matatizo yetu. Watu yangu, maandamano hiyo tumekataa Kakamega, tutaishi na amani yetu, tukitafuta mambo yetu. Hiyo ndio message ambayo mimi nawapatia. Na hii message iende paka Nairobi, kwa Waluhya ambao wanaishi Nairobi, wale ambao mnaishi Kawangware, wale ambao mnaishi Kangemi, kila kona ya Nairobi. Waluhya msikie, msiingizwe kwa maandamano ya watu. Kaeni ngangari huko, put your numbers together. Tunataka kuclaim wabunge wa Luhya katika mji wa Nairobi, because we are the majority in Nairobi. Na hiyo itafanyika paka pwani mwa Kenya na kila other parts of the country. Tukue na wabunge, tukue na ma MCA, hata governor wa Nairobi. We shall negotiate kama jamii ya Waluhya. And we ought not to be ashamed of us being Luhyans. We are in this church as Luhyans. When we go to heaven, we'll go as Luhyans. Be proud of yourself. Ewe Wilekta, tembea na kifua mbele kusema Mungu amenipenda. Yesaya anaonga kama mtoto, mtoto mkove, mtoto mumwe, mtoto mshisiru, mtamangi. I am a man and a woman who was put here. Oh yeah. Hano Wilekta, abantu bekhala kikabera bamola ulibolo lwabo nenye babaka ateza bongeni Kiswahili, wewe nyinyi ongeni Kiswahili, mumwache ukabila na babaka bane bindu. Never again. Kata masika kula kamera nga Muluhya hakumara Muluhya abesi na bacheti benemia marui bako translation. Yes, I have a language.